nchi yetu ya Kenya na dunia kwa jumla kumpa na janga la corona. Andamana nami napoenenda kule mashambani kuwafunza wazazi wetu jinsi ya kujika katika hali inayostahili. Karibu tuende pamoja. Sisi ni hao. Napanda milima, navuka mabonde, na safari bado inaendelea. Hatuko mbali na kufika. Andamana nami. Twende twende. Haya, tunaanza na mama yangu, naye ndio huyu anaanza. Imemfunza. Twende. Bas mama yangu na hapo anapaka sabuni. Mama endelea kujipaka sabuni kwa sekunde kama 20. Endelea kujipaka, ongezea sabuni kidogo. Hii corona lazima tuishinde. Paka kidogo. Paka tena. Alafu ufungue tap, weke maji. Nawa. Nawa kabisa. Nawa kabisa. Nawa kabisa mama. Hizo ni zaidi ya sekunde 20 na maji yanayo teremka. Alafu chukue tap ya nyumbani kwa kibuyu, funike ufunge. Kisha jipanguze vizuri. Basi. Haya, nami ndio huyo nakuja kurudilia. Hiyo hivyo. Mama jinsi hiyo. Mama yangu huyo ametoka hapo. Naam. Haya, wacha nami sasa. Niingie. Haya, anza na kufungua tap. Sabuni kwanza. Alafu mask nayo weke vizuri. Paka sabuni mikono yako vizuri. Vizuri katikati kwa vidole. Endelea kupaka sabuni kabisa. Ongezea kidogo. Paka kabisa kwa vidole. Paka sabuni dakika, si dakika, masekunde kama 20. Endelea na kupaka. Paka sabuni kabisa. Aha, kisha. Haya, tapu ya ushago ndio hiyo. Kwa kibuyu. What up? Alafu wanze. Wash your hands. Wash your hands. Osha mi, ukimba kwa kawimbo. Osha mikono. Sisi sote let's wash our hands. Wash. Ala, hakikisha unaimba. Maji yanaendelea kutiririka. Hakikisha ni maji ambayo yanatiririka na wala sio maji ya karai kama hiyo ambayo ameshika pale nyuma kama mnavyoona. Hiyo ni tabia yetu. Alafu sasa maji bado yanatiririka. Kisha hapo mwisho unapata kuiweka tabia yetu vizuri. Ni ya kamti, unaweka maji kwanza kidogo kwa mkono. Kisha unafunga, then unajipaka maji yale, then una rinse. Kama aje, uja ushagua kuna vitambaa ama safiet. Wewe, fanya jinsi ambavyo ninafanya. Bora, umeosha mikono yako kwa maji yanayo pita ama yanayo tiririka. Lafu kwe na furaha, huku unapowaelezea wengine vile umefanya. Asante, safari ya kurudi Nairobi sasa.
Mm-hmm.